hapa. Raila. Kendo. Tukibira ntie. Ntie ka. Baba ntie. Matalo baba todalo nga. Kitalo baba titala. Uwinja kwa sao kuwinjo. Baba, niko hapa kuseme ya kwamba. I was number three. Who are you? What are you? Who the hell are you? Hi, hi, hi. Na mimi nataka kuambia wenzangu. Don't you dare take me for granted. Don't you dare take baba for granted. Ukiona baba iko hapa, mimi singekuwa hapa. Singekuwa hapa because I've got my own brain. But nimekuja hapa kuona kwamba baba is safe. Kuna wengine hapo awali hawakutaka nisonge karibu na baba. Na wako hapa. Zao. Ukicheza na huyu mzee? Ukicheza na huyu mzee? Na mimi najua kuna magavana ambao wamekula. Who are supposed to be with baba here? Wengine wanaanza kusema ati tutafanya kazi na serikali. Mamako ndiye alikuweka hapo. Kwamba mimi chama changu cha Roots Party hakiko katika mrengo wa Azimio. Kwa hivyo mimi nitaongea kama Roots ambaye anamuunga baba mkono. Mnaelewa mwelewi? Na kuanzia leo nimeambia wana Roots mahali walipo pamoja na wale ambao wako kwa PPLC, hakuna uchaguzi wa PPLC. Roots Party will not be participating in that. We are not going to participate in the nomination of an IBC member to... Eh, mnataka niseme nini? Juzi mlisikia nikiambia Kachagwa awache kiherehere, arudi kwao kule, afanyie ujinga yake huko, si nilisema? Na hii Nairobi yetu, nitalaumu wale watu wanaitwa Waluya. Wanalambalamba fikae. Baba ndiye amelete kila mbunge wa Mluya ambaye yuko hapa ni juu ya baba. Mnasikia mziki? Every member of parliament who is in Nairobi County is here because of baba. Wale ambao wako mguu pande hii na pande hii usiku tunawaelewa na nitakwambia baba. I have them. Wanaladwa, tumechoka na wewe Nairobi. Baba, nilisema juzi, peleka kijana lale vihiga. Kalaka ingoe vihiga kabisa, otuwe kalebu eneo. Juzi mliletea chakula GMO.